Karibu tena ndani ulimwengu wa vibanda umiza. Na leo tunarudi tena katika ulimwengu tupendwa wa movie za Rebel Moon, na tunakutana movie ya pili ya Rebel Moon inayoitwa Rebel Moon Part 2 aka The Scargiver. Na Scargiver kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili ikimaanisha mga wa makovu, na ile jina liko nickname ya main character katika ulimwengu wetu wa movie Rebel Moon anayeitwa Cora, ako jina jingine akiitwa Atherius. Na kama nilivyosema mwanzo, sasa hii movie ya pili ni mfululizo wa movie ya kwanza. Kwa hiyo ili upate kuelewa vizuri movie ya pili, lazima kwanza uomecheki movie ya kwanza. Ila kwa ufupi sasa ni kwamba katika movie ya kwanza kuna karakta moja inaitwa Cora, ambaye mpango wake mkubwa sasa ulikuwa ni kusaka mashujaa mbalimbali kwa ajili ya kuulinda umwezi unaoitwa Verdict dhidi ya jeshi la kikoloni linaloitwa Imperium. Na kweli Sakora alifanikiwa kupata mashujaa mbalimbali, na kilichobaki kwa kuwachukua mashujaa wote hawa na kuwapeleka katika umwezi unaitwa Verdict. Na vile vile pia katika movie yetu iliingia deep kidogo kuwajua vizuri wa mashujaa wetu wametoka wapi pamoja na background zao. Na vile vile movie jinsi ilivyoisha, bila shaka kuna uwezekano mkubwa tukapata part 3 ya Rebel Moon. Ila vile vile sa according to director mwenyewe Zack Snyder anasemekana sasa kuna uwezekano mkubwa tukapata movie 8 za ulimwengu wa Rebel Moon. Na swali kubwa sana kujiuliza, je, hii movie yetu ya pili ieleze vitu gani hasa? Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wa vibanda umiza, basi usisahau ku like, ku comment, ku share na kusubscribe katika channel yetu changa hii ya vibanda umiza, ili uweze kupata review za movie na TV show mbalimbali kutoka mbele. Na kilicho kwanza kabisa tuzungumzie hii siri kubwa ya Cora aka Atherius. Na kama tulivyoona kabisa katika movie ya kwanza ya Rebel Moon, tunajua kitu kimoja kuwa Cora aka Atherius alikuwa ni mtoto kufikia wa General Basilius. Na kama tunavyofahamu sasa, General Basilius ndiye alituma wauaji mbalimbali kwa ajili ya kuua familia nzima ya mfalme, na vile vile kumuua Princess Issa. Na madhumuni makubwa kabisa, General Basilius alikuwa hataki Princess Issa aje kuwa kiongozi wa ufalme. Kumbuka sasa, Princess Issa alikuwa na uwezo fulani hivyo wa kiajabu pamoja na nguvu ya uponyaji. Na inasemekana sasa ujio wa Princess Issa utaunganisha mataifa yote ndani ya galaxy, na hicho kitu kitaondosha nguvu ya Basilius. Kumbuka sababu yake na Princess Issa aliujenga ufalme kwa kutumia nguvu ya mabavu, na vile vile kwa kutumia watu kama kina General Basilius. Kwa hiyo sasa ujio wa Princess Issa unamaanisha sasa ile nguvu ya ubavu ndani ya kingdom ilikuwa haitajiki. Kwa inamaanisha General Basilius atakuwa hana nguvu yote katika ufalme. Kwa hiyo njia pekee sasa ya kulinda nguvu yake ndani ya kingdom ilikuwa ni kumuua mfalme pamoja na mtoto wake wa kike huyu aka Princess Issa. Na kwa ubaya zaidi sasa, Basilius aliamua kumtumia Atherius aka Cora kumpiga risasi Princess Issa. Na hii sasa ilikuwa ni story nzuri zaidi kwa Basilius. Kumbuka sasa Cora alikuwa ni mtoto ambaye alizaliwa nje ya ufalme wa Imperium, na vile vile sasa wazazi wake waliuawa kutokana na amri ya kijeshi ya mfalme ambao majeshi yalikuwa kiongozwa na Basilius. Kwa hiyo sasa kihistoria, Cora aka Atherius alikuwa na kila sababu ya kumuua Princess Issa na vile vile kumuua mfalme pamoja na malikia. Na hii sasa ilikuwa ni story nzuri kwa Basilius kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza kabisa, angempakazia kesi ya Atherius aka Cora, na vile vile pia angepata ile huruma kutoka kwa watu wa kingdom, kwa sababu sasa ni yeye ambaye alimlea huyo mtoto na huyo mtoto alikuja kumbetray. Na kweli sasa, baada ya Cora kumpiga risasi Princess Issa, kuwa Cora alifanya mpango yote hii ili kuiua familia ya kifalme pamoja na Princess Issa. Na Cora sasa ndo akaamua kutoroka kutoka katika hii kingdom na kuingia moja kwa moja katika umwezi unaitwa Verdict. Ila sasa, kabla kumpiga risasi Princess Issa, Princess Issa alimwambia Cora kuwa amemsamehe. Ila mwisho wa movie kabisa tuligundua kitu kimoja kuwa, ingawa Cora alimpiga risasi Princess Issa, ila Princess Issa hakufariki dunia. Na hapa tulikuja katika conclusion moja kuwa, kama tunavyofahamu sasa, asilimia kubwa ya waandishi pamoja na madirector huwa wanatumia majina special kwa ajili ya character, na ya majina mara nyingi yanakuwa yanakuja na inspiration fulani hivi. Kwa kama tunavyofahamu sasa, katika ulimwengu wa dini ya Kiislamu, jina jingine kabisa la Yesu ni Nabii Isa. Na kama tunavyofahamu sana, Nabii Isa alifanya miujiza mbalimbali, na vile vile pia according to Christianity baadaye alikuja kufufuka. Na vile vile katika ulimwengu wetu wa movie ya Rebel Moon, Princess Issa alikuwa na uwezo wa kufanya maajabu mbalimbali, na vile vile kama tunavyoona hapa inafahamika alikuja kufufuka. Na hii concept ya ufufuo ni concept ambayo inatumika sana ndani ya Rebel Moon. Kumbuka sasa, tulivyoona kabisa katika movie ya kwanza, Cora alifanikiwa kumuua Atticus Nobo. Ila sasa ndani ya movie ya pili, Atticus Nobo alifufuliwa tena na majeshi ya Imperium.
Na kama tulivyoona sasa katika movie yetu, mara nyingi sana katika Snowball alikuwa akimuita Cole aka Atheus kama Scargiver, yani mtu wa makovu, kwa sababu sasa baada ya kuuawa na Cole kama tulivyoona katika movie ya kwanza, alimwachia ukovu moja kubwa sana mbele ya kifua. Na tukirudi sasa katika mwezi wetu wa Verdict, hapa tunaona mashujaa wetu wakipokelewa vizuri sana na wakazi wa mwezi wa Verdict. Na tunaona hapa General Tyrus anaamua kitu kimoja, kwa ili waweze vizuri kudefend dhidi ya jeshi la Imperium, liko lazima sasa wachukue mazao yao haya wayazungushie nyumba zao zote, kwa sababu sasa mpango mkubwa kabisa wa jeshi la Imperium kuja katika umwezi unaitwa Verdict ulikuwa ni kuchukua mazao yao haya. Kwa hiyo sasa kama kuchukua ya mazao na kuzungushia katika nyumba zote hizi, ama jeshi la Imperium yakija hayawezi kulipua nyumba, kwa sababu sasa kama majeshi yakilipua nyumba inamaanisha mazao yote yataharibika vibaya. Na hii sasa ilikuwa ni bonge moja ya tekniki kwa ajili ya kudefend dhidi ya jeshi la Imperium. Na njia ya pili vile vile ni kutengeneza maandaki. Kumbuka sawa wana kijiji ndani ya Verdict walikuwa kupigana na jeshi moja kali sana ambalo liko vizuri katika sekta ya anga pamoja na teknolojia. Kwa hiyo njia pekee sasa kujidefend ilikuwa kuchimba maandaki katika umwenzi unaoitwa Verdict. Na hii ni tekniki ambayo sasa wanamgambo wa Palestina wanaitumia sana kupambana na jeshi la koloni la Israeli. Na vile vile pia tulipata background kwa nini sasa wa mashujaa wetu wanapambana dhidi ya jeshi la Imperium. Yani sawa wamekuja hapa kwa ajili ya kudefend umwezo wa Verdict, ila vile vile lazima kutoka kuna chachu fulani hivi katika maisha yao ambayo imewafanya wapambane dhidi ya jeshi la Imperium. Tukianza na Titus hapa, Titus alikuwa ni mmoja wa general ndani ya jeshi la Imperium. Ila siku moja sasa alikata order ya kwenda kuvamia kijiji fulani au mji fulani na kuwaua watu wake, na kutokana na hilo sasa jeshi la Imperium liliamua kuwa wanajeshi wote ambao walikuwa wanafanya kazi au ambao walikuwa chini ya General Titus. Na hii ndio sababu ilimfanya General Titus kuwa mlevi kupindukia na vile vile kulichukia sana ili jeshi la Imperium. Na kwa upande mwingine pia ujamani Tarak alikuwa kama prince fulani kutoka kingdom fulani hivi ambao haikutajwa katika ulimwengu wa Rebel Moon. Na inavyosemekana sasa hii kingdom ilikuwa na uwezo wa kubondi na wanyama mbalimbali. Yaani kingdom fulani ambao nikumbusha sana ulimwengu tupendwa wa movie au TV show za House of Dragon. Na kwa bahati mbaya sasa ile jeshi la Imperium liliingia ndani ya kingdom na kuua watu wote. Na mama yake Salimu amuri Tarak kuwa ili kulinda bloodline ya ufalme wao ilikuwa lazima Tarak aokoke. Kwa hiyo Tarak akaamua kutoroka na kuacha kingdom yake ikianguka, na kwa bahati mbaya zaidi mama yake mzazi akiamua kujiua. Na hii ndio kwa sababu kubwa sasa uchachu ambao ulimfanya Tarak kupambana dhidi ya jeshi la Imperium na vile vile kudefend huu mwezi unaoitwa Verdict. Na kwa upande mwingine pia tulipata background ya Nemesis. Ya Nemesis kama tulivyoona katika ulimwengu Rebel Moon alikuwa ni kama cyborg fulani hivi. Na ile jina Nemesis tumeliona kwa mara ya kwanza kabisa, au binafsi nimeona kwa mara ya kwanza kabisa katika movie ya Oliver Gruner inaitwa Nemesis ambayo ilitoka mnamo mwaka 1992. Na tukija katika background ya Nemesis sasa, Nemesis alikuwa amezaliwa katika empire moja hivi ya amani. Ile kwa bahati mbaya sasa jeshi la Imperium lilivamia likaua watu, na watu ambao walifariki mmoja wapo alikuwa ni mtoto wa Nemesis. Na kutokana na hilo sasa Nemesis akaamua kujichanja mikono yake yote na kuvaa mikono ya cyborg. Na hii mikono ya cyborg sasa ni mikono ambayo alirithi kutoka kizazi hadi kizazi. Na inavyosemekana sasa kizazi cha miaka nyuma ndani ya empire ilikuwa ni kizazi cha mashujaa, na hii mikono alivaa kwa ajili ya kufanya revenge. Kwa hiyo sasa ingawa Nemesis alikuwa pale kwa ajili ya kutetea umwezo wa Verdict, ila vile vile alikuwa yuko pale kwa ajili ya kisasi dhidi ya jeshi la Imperium. Na kwa upande mwingine pia huyu dada anaitwa Milius, na pia alikuwa ametoka katika jamii moja ambayo inafanana sana na jamii ya watu wa Verdict. Ila tofauti ni kwamba sasa jamii yake ilikuwa ni jamii ya wachimba madini. Ila siku moja sasa katika mishipshi zao za kuchimba madini alikuja kuokolewa na resistance au kikundi cha resistance hichi ambacho kilikuwa kiongozwa na Darian Bloodex. Na tangu siku hiyo sasa akaamua kujiunga katika kikundi la Bloodex na kuwa resistance kwa ajili ya kuokoa jamii ya watu mbalimbali ndani ya galaxy. Na muda huu sasa alikuwa yuko pale kwa ajili ya kuokoa jamii ya watu wa umwezi wa Verdict. Na kama tulivyotarajia sasa jeshi la Imperium likiongozwa na Atticus Snobo walifanikiwa kuvamia katika umwezi unaoitwa Verdict, na mpambano ulikuwa mkubwa sana, watu wengi sana walifariki dunia. Na kwa bahati mbaya zaidi sasa shujaa wa kwanza kabisa kufariki dunia hakuwa mwingine, alikuwa ni Nemesis. Na shujaa wa pili kufariki dunia hakuwa mwingine, alikuwa ni Gunnar.
na naweza sema sa mpambano katika pati ya mwisho kabisa ya movie yetu Rebel Moon pati 2 ulikuwa ni bunge moja la mpambano, na ni mpambano ambao sasa kiuhalisia hawa wenyeji wa mji wa Reddit wangeweza kushindwa, ila kwa bahati nzuri sasa ili jeshi la resistance ambalo linaongozwa na Debra Bladex liliamua kuvamia, na kwa upande mwingine pia ile roboti inaitwa Jimmy nalo pia liliamua kuingilia kati. Na baadaye kabisa wenyeji wa Verdict wakifanya mazishi ya Gunnar pamoja na Nemesis, Titus hapa anamchana ukweli Cora kuwa anafahamu Cora ni nani, na kuwa anafahamu kuwa Cora ni Aethelius, na yule vile anafahamu kwamba Cora aka Aethelius alikuwa mtoto kufikia wa General Basilius, na vile vile anamchana live kwamba yeye hakumuua Princess Issa, na bila shaka Princess Issa yupo anaishi, na mission iliyobaki sasa ilikuwa ni kumtafuta Princess Issa na vile vile kumrudisha Princess Issa katika uongozi wa hii kingdom. Na hii sasa ilikuwa ni hinti fulani ya vitu gani vya kutarajia katika movie ya tatu ya Rebel Moon aka Rebel Moon Part 3. Kwa hadi sasa ni hatujui kuwa Princess Issa iko sehemu gani na vile vile alifanikiwa vipi kuokoka. Kwa hiyo sasa ndio tuko mission kubwa kabisa ya Cora pamoja na watu wengine hawa wa resistance kwa ajili ya kumtafuta Princess Issa na vile vile kumrudishia katika nguvu ya uongozi. Na kwa ujumla ni movie ilikuwa iko fresh, ingawa kuna baadhi ya watu hawakuipenda hii movie, ila binafsi na iparama na 8.5 juu ya 10. Na kwa review zinazofuata ndani ya Ulimwengu wa Vibanda Umiza, stay tuned.